Mheshimiwa Hasla, rafiki yangu, mimi nime tafadhali ruhusu askari wako aniletee hii picha yako nimeona hapa. Na huyu kijana akuje hapa juu. Chap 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 chap. Chap chap. Kuja. Mimi nataka ni promote haso ya huyu rafiki yangu. Nitampea shilingi 10,000 saa hizi. Na hiyo sasa pelekea Hasla na upigwe picha na yeye. Pelekea Hasla mwenyewe. Si hapo sawa? Haya, asante sana. Asante, tuendelee sasa.